na hapa ya mwema tuko pamoja kwa siku zote. Na tunafanya hivi kwa sababu ya ile religion ama ile dini na vile Mungu ambavyo anafaa kuunganisha kati ya mimi na Bwana. Na tukiweka Mungu katikati maisha itakuwa mzuri. Tofauti ya harusi hii na ingine ni kwamba hii harusi tunaunganishwa pamoja sababu ni sababu ya Mungu ambaye tuko hapa. Tunamwamini Mungu na tusipoweka Mungu katikati ya harusi yetu haiwezi kuwa ya maana. Na tunafuata zile kanuni ambazo zinawekwa katika dini. Hiyo ni kanuni ambazo ni za kweli na upendo kati ya Bwana na bibi. Niko na wazazi ambao waweza kutusaidia katika sherehe hii na kuweza kutuelewa situation yetu na pia kuwa na sisi siku ya leo. Ni ngumu sana kupata wazazi wanaweza kufanya kitu kama hiyo. Wanaweza fikiri labda hii ni nakuwa ile culture shock, but hii ni kitu sisi wenyewe tunataka kufanya na ni kwa manufaa yetu na manufaa yani ile uhusiano wetu na Mungu kwa maana tunafanya hivi. I'm really happy to be here and this is my big day, it's my due day. I have been waiting for this day for a very long time and Krishna himself has made it possible to be here. It has been so hard to arrange because we want to invite everyone to be in this event, but it didn't happen. But it doesn't mean that it was not supposed to be. Krishna has made it and has made it possible. That's why we are here.